gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki leo alitumia muda wake mwingi akihojiwa na makachero wa tume ya kupambana na ufisadi EACC kwenye makao yake makuu jijini Nairobi kuhusiana na tuhuma za ubadhirifu wa fedha za kaunti hiyo. Gavana Muthomi na washukiwa wengine 16 wanalengwa kwenye kashfa ya ufujaji wa shilingi milioni 34.9 kupitia utoaji zabuni kiholela. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na washukiwa wengine 16 ambao ni maafisa wa serikali ya kaunti hiyo walihojiwa na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC kuhusiana na madai ya utoaji zabuni ya shilingi milioni 34.9 kiholela. Zabuni hiyo ilikuwa ya kununua na kuweka mtambo wa kuchoma taka iliyotolewa pasina utathmini wa madhara yake kwa mazingira kama inavyohitajika kisheria. Ijumaa iliyopita mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji alisema kampuni saba ikiwa ni pamoja na zinazohusishwa na gavana Muthomi zilituma maombi ya zabuni hiyo. Hata hivyo zabuni hiyo ilitolewa kwa kampuni itwayo Westomax iliyowasilisha stakabadhi gushi. Gavana Muthomi na maafisa wa serikali yake wanaodaiwa kuhusika kwenye sakata hiyo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki hii. Kevin Washira, Darubini Channel 1.